Wanangu kuambaje? Kwema lakini. Sasa leo tuko hapa mjini. Leo tunatembea tembea. Mambo yetu kama kawaida. Kinyama zaidi. Tuko loyalty test hapa pale. Alafu tunajua inakuaje. Unajua tuwezi kwa sato wawili watatu. Ah. Ndio hata mama fulani anapita saa hizi. Ah, hello mama. Yeah. Kidogo tu. Mimi najua. Kuambaje? Sina la kuambatana. Kwema lakini. Kwema kila kitu kiko shwari. Sasa mimi nafanya loyalty test saa hizi. Nataka tupigie mtu wako. Mimi najua hizi kosa mtu. Mimi naomba mambo ya mtihani. Ah, si mtihani. Hii si kemia biolojia. Hii ni layout test. Yule mtu kana kupenda, leo tunajua au sio? Leo tunajua mbivu na mbichi. Kama unaweza ruhusu. Yuko South Africa. Yuko South Africa. We. Ah, kwa nini nafanya nini? Alina mambo ya kazi na ziara. Kazi na ziara eh? Amenda kutafuta. They think we are fools. Na watoto wangu. They think we are fools. Ah, gani nipenda Joseph. Ah, Joseph. Joseph is my she. Ah, unaweza kubali tumpigie? Mpiga. Ah, sawa. Acha tumpigie Joseph. Get ready. I want you to jump. Get ready. Yuko swali hiyo. Ah. Miaka ngapi saizi umeoana? Miaka ngapi? 45. 45? Eh. Au lazima chitu huyo. Eh? Ah, huyo. Bana chiti. Faithful, eh? Eh, kapsa. Acha tumpigie. Ndio anacheka kwa nini? Pili tunakuaje? Ndio siku. Halo mwanangu. Mimi si mtoto yako, wewe ni nani? Jamaa, sasa mimi. Wewe ni nani? Nafanya loyalty test fulani hapa. Na niko na mama fulani. Sasa tunapeana zawadi. Wakija huyo mama nani si tunampatia zawadi alafu pia wewe tunakupatia zawadi. Wewe ni mtanda, wewe ni tamutanda. Jesus is love. Si mambo ya viboko jamaa. Yaani huyu mama anitafuta mpaka anaitwa kwa redio. Huyu mama ni mtanda. Mama hata badilishi nguo. Ati. Mama kwa kile kila siku tutafili ni mtu wa maadili. Ah. Mama nimekuja kwa hiyo nimefukuza kwa hiyo juu yake. Tutulia jamaa, tulia. Nakupiga wewe. Unamjua mama huyo? Usijaribu kunisumbua tena kijana. Huyo mama yeye nyeupe nyekundu na papa gorefu. Pole jamaa, pole. Hatuna ubaya. Ilikuwa test tu jamaa. Ina hatuna ubaya. Hatuna vita mwanangu. Sawa. Mama kasirika. Nakwambia ashafura huyo. Sawa. Hey mama. Hauna mwingine tupigie. Unabomolea nyumba. Hauna mwingine. Sisi ni kama mambo ya mtiani. Unaona mtiani inaanguka. Sasa mtiani, hauna mwingine wa pili. Mwingine wa pili. Nani? Mama mwingine wa pili. Eh, pote. Hata watatu mama. Wewe. Wewe ulekisha mramba. Lakini ndio maisha mjini. Unacheza tunapiga mwingine kwa niko nini?